Nå er vi oppe i landsbyen som heter Kanve. Her har vi lovet å prøve å hjelpe litt. Og her har vi en dame som vi skal hjelpe litt først, for hun har veldig dårlig syn. Hun har ene øye ødelagt, og det andre øyet er jo veldig nærsynt på. Så nå skal hun få seg et par briller fra Claude, så skal vi se om det kan hjelpe henne litt. Nå skal jeg også ikke, så jeg skal ikke noe da. Hii inapaswa kusaidia juu ya hii macho. Hii hayo haiwezi itumika tena. Lakini hii yenye ngali naona itasaidia. Unaweza ona kwa mbali, hii kwa mdao. Claude, clean them good on your sweater first. Yes. And then you the brass. And then we see if she see better or if it's worse. Hii taona kama iko mzuri au maifraishi mtoto wangu. Ona mazungu tarpiki. Reje. How does it look? How does it look? Can she ask her? Unaona ili chui kunaona namna gani? Unaona sasa watu wiko karibu? Unaona viko hai. Kuko tu giza tu. Si bofu ni si kwa kama ni kwa ni sasa ga. Au mmeniona. Mmeniona lakini. Pima jongea hapa tu. Jongea hapa hivi. Sera. Isha mwangalie mzuri. Muone pia, muone pia. Ndio dawa. Nione mzuri. I think it will take a long time, like one week until the eyes get used to it. Yes, because this time I can't look so far.